Pole sana mama Tokyo. Ndio mpira lakini. Kwanza tunaweza nini? Sisi tumenini? Tumekosa nini? Sisi tumekosa. Katika mechi kwanza ndio kocha au? Kocha tu. Kocha. Sasa kwa tufanye vipi la kati? Badilisha kocha na kwa nini? Kocha sasa tumtaki. Ila kocha tumtaki. Kocha bora ukwazi. Sema labda kwa hiyo wachezaji wengine mmechukua na mzuri. Kama wale kwa wanaenda timu baada ya kuunganika pengine. Wale wachezaji wa mabao. Wabongo kivipi wale wachezaji bwana wana nini? Wala tutaja kuchukua bongo. Wala tutaja na tutatoka. Wewe unavumilia, vumilia kidogo. Watu kapata shamba tu kwa mara moja tukakula na nenda kufanya madhambi na mtoto kumlia kidogo. Tutashabiki wa sisi. Tumekosa nini sisi kwani? Mpaka alikuwa amejimilikisha jina la timu akajiita Arsenal.